tukiendelea pamoja naye Rosemary George. Rosemary George, pengine kidogo pandashuka katika ndoa. Sasa umenielezea sana kuhusu utamu na ladha yenu kufanya kazi pamoja, kuishi pamoja na namna mlivyokutana. Lakini na hakika kwamba kwa njia moja ama nyingine mmeshawahi kukumbwa na pandashuka maishani. Yeah. Ni ipi ambao kufikia sasa unasema, yani ukifikiria tu katika stakabadhi zako ama katika vitabu vyako vya maisha, kuna faili moja ukichomoa kidogo inaitwa faili ya uchungu sana. Yeah. Ni ipi? last year ilikuwa mwaka ya 2017. Mm. 2013, wacha nianze hapo nyuma. 2013 na mwezi wa 5. Nilibarikiwa na mtoto mmoja msichana ambaye alikuwa anaitwa Nicole. Na Nicole alizaliwa akiwa na shida ya mkono. Mkono yake moja ilikuwa imedislocate. So ilikuwa imetan. So tukajaribu kuuza vitu zetu tukiwa wa young, tukauza tu vitu electronics zote kwa nyumba, mtoto akatibiwa, akafungwa mkono yake ikarudi ikakuwa sawa. Sasa the same mtoto 2016 December ndo tukaenda nyumbani kwetu huko Kisumu, sasa kwa kina George alitupeleka nyumbani, alafu kuna kazi alikuwa anafanya huko Nairobi, tukaenda tukakaa na yeye siku tatu tukakaa na yeye, alafu akatuacha akarudi Nairobi. Sasa vile alirudi Nairobi alifaa kutukujia siku ya Christmas ndo tukuje twende holiday. Naelewa. Hapo sasa nilikuwa nimebarikiwa na mtoto mwingine wa pili ambaye alikuwa anaitwa Alan na alikuwa na miezi mbili. Okay. Yeah, 2016. So Christmas Day. Christmas Day moto iliwaka kwa nyumba yetu usiku kama tumelala. Na Nicole alikuwa amelala na watoto wengine wawili wa mke wa brother George mkubwa, brother wangu mkubwa. Mtoto alikuwa class 8 na mwingine alikuwa sijui class 6. So vile moto iliwaka, mtoto akatoroka, akaita wengine na wakachomoka. Sijui moto iliwaka, walikuwa wameweka kiti kwa, walikuwa wamekelea candle kwa kiti. Na kitambo twende nyumbani wiki mzima, stima haijaipotea, ilipotea hiyo siku. So wakaenda kulala na candle, kalikuwa kadogo tu kwa sababu ndo tulikuwa tumepika nako. Sijui mtoto alisema alizima, kama vile alizima kaliwakisha kiti. Kiti ikawakisha curtain ilikuwa karibu na kitanda. So mtoto anasemanga alishtuka kama moto iko karibu na mattress. Walikuwa wanalalia mattress ine chini. So wakachomoka wote, Nicole akaachwa kama amelala. So wakati walitoka nje, nikasikia watoto wanapiga duru nje. Mimi nilikuwa nalala kwa room ilikuwa next. Nikatoka na huyu mtoto mdogo, alikuwa mdogo, nikatoka na nilichukua tu simu kwa sababu hakukuwa na stima, nilikuwa nimelala na simu kama imewaka. So nilichukua tu simu na mtoto na nikatoka mbio kwa sababu vile nilifungua moshi ilikuwa mingi, alafu moto ilikuwa hapa tu kwa mlango mingi. So nikatoroka nje, na vile nilitoka nje nikaenda nikaanza kupiga duru. Nikaona watoto wanapiga duru, nikajua wako wote. Kidogo kidogo nikauliza, kwa wapi Nicole ati wamemwacha ndani? Bila nirudi ndani, nikaenda nikapata moto sasa imesha spread, imeingia kwa rumu yangu. Na hakuna vile ningejiokolea kwa sababu imewaka sana. And then palikuwa na mattresses mingi, mingi sana. Huyo ndo firstborn wetu, alafu tukienda, tunaweka vitu hapa. So mattresses zilikuwa mingi. So ni kama zilikuwa zimesha waka zote. So vile niliangalia singeingia, nichukue mtoto hali. Inaitana, moshi iko mingi, unakaa seconds, unatoka nje ubreathe ndo urudi tena. Aya, mkubwa wetu, huyo brother ya mzee, alikuwa kwa room ingine, ilikuwa kando, ulikuwa unapita sitting room, alafu unaenda huko kando. So, nikaenda nikawabishia, wamelala kabisa, hata hawasikii, hawajui kama moto iko kwa nyumba, na imesha ingia kwa sitting room. Na sijui niko ugenini, remember, sijui nini iko wapi. Unaelewa? Kwa sababu nilienda huko na niko na mtoto mdogo. So mara mingi nilikuwa nashinda kama nimelala, si kuzurura hata nikiwa huko. So nikachukua mawe nikagonga mlango, brother yetu akaamka. Vile aliamka, nilikuwa tu namshika namwambia twende unitolee mtoto wa nyumba. Moshi iko mingi, hawezi hata breathe. Kulikuwa na fire extinguisher mbili kwa balcony. Akatafuta key ya kwenda kwa balcony ikakosekana. Aka break kioo,
akachukua nini, akachukua fire extinguisher moja. Saa hiyo anachukua fire extinguisher, bibi yake amesha faint inje. So niko peke yangu na yeye tukiwa wawili na watoto. Watoto saa hiyo wanapiga duru huko, nimewapea mtoto mdogo so, wako bado yuko wangu wako ndani. Saa hiyo moto imeshafika sitting room na imeshika ceiling. So vile alienda na fire extinguisher, saa hiyo tumepiga piga duru, watu wameanza kukuja kuja, tukaenda akagonga kio ya room ya watoto, akaspread moto ikazima hapa chini vizuri. Nikaangalia nikaona mtoto amelala kwa pale karibu na mlango. Kamelala tu saa hiyo kamechomeka kabisa, amechomeka kichwa, hana nguo mikono, yani amechomeka, unaona nyama. Naelewa. So vile nilimuona hivyo nikasema sasa nitatupa tu maji mpaka wakati watu watakuja wengi wanisaidie kumtoa, hata kama ako hai at least tumtoe asichomeke. Saa hiyo sinki iko huko, hakuna vyombo. Kwa vyombo moto imeshafika huko kitchen. So saa hiyo ninachukua sufuria, ni nakuja na mwaga. Wewe unaelewa kasufuria kadogo kalikuwa kamebaki kwa sink, na mwaga. I think nilimwaga mara mbili. Ceiling ikamwangukia juu. So nikasarenda, nikaenda kwa fence. Nikajua sasa hapo hakuna matumaini ya mtoto tena. Kwa sababu hiyo saa nilikuwa natupa maji, nilikuwa najua at least tutampata. Kidogo kidogo wanaume vile walikuja, wakaanza kushika hiyo hizo chuma za dirisha wang'oe. Wakang'oa, zikakataa. Venye zilikataa, wakaanza sasa kuzima nyumba, kwa sababu waling'oa ndo at least wavuke hapo wamtoe. Ikashindikana. So watu walipiga duru, walikuja tu wakazima maji. Mtoto alikuja kutolewa asubuhi na askari. Kama yuko amechomeka kabisa, amebaki kidogo tu. Alikuwa amebaki kidogo. Yeah. And it was a very, ilikuwa blow kubwa kwetu kwa sababu ni mara ya kwanza, by the way, hakuwa amewahi enda Ushago. It was our first time to visit the land. And then babake hayuko. Babake alikuwa anatukujia hiyo siku. Nakumbuka alinipigia simu akaniambia, "Rosemary, ninakukujia asubuhi ndio turudi twende ile place yenye tulifaa kwenda holiday." So nilimpigia simu saa 6. Nikamwambia, "Baba, nyumba imewaka na Nicole ako ndani." Akaniambia, "Hapana, usiseme ni Nicole." "Why Nicole?" Nikamwambia, "Ni Nicole, I don't know Nicole." So yeye alitoka kuja, nilisikia hata hakufunga nyumba. Vile nilimpigia kiwa kwa Nairobi, alitoka tu hivyo, alikuja na viatu hazijafanana. Alitoka tu, actually alilia kwa gari yote mpaka makanga walikuwa wamwambia nyama, because alikuwa the favorite kid, and then mtoto mwenyewe ametoka mbali. Mulihisi vipi nyinyi kama wazazi? Mulihisi kuna time fulani pengine mulihisi mnajilaumu wenyewe? Yeye kidogo niliona ameandika kwa Facebook, akaandika, "Niliacha bibi yangu nyumbani peke yangu peke yake in a foreign land, sijui hajaienda tena, mtoto wake sijui nini." Niliona ameandika vitu kama mimi. That time watumishi walinipigia simu wengi, and they talked to me kabisa kabisa, kwa sababu kifo ya moto ni tofauti na ugonjwa. Naelewa. Sio vile unaweza sema mtoto aliumwa na kichwa ama aliumwa na tumbo akakufa. Hiyo ni moto. So mimi niliongeleshwa na watu, usijiblame. Nilikuwa najiuliza hata kwa nini nimeenda Ushago yenyewe. Nilienda Ushago kwa nini? Sijui nini nilijilaumu, lakini niliongeleshwa sana. Sasa yeye kidogo ndo alikuwa tu na maswali, lakini polepole tu tulini counselor. Vile tulitoka kwa matanga ndo alikuwa anaongea, kwa sababu ilienda tu an extend, alikuwa na depression. Alikuwa anaongea peke yake. Alikuwa anashtuka. Na watoto wako wengine, ama wengine wanasemaje baada ya kumpoteza? Watu. Mtoto aso? Ni mdogo, ajajua sahi, kwa sababu hizo enzi alikuwa na miezi mbili. Oh, sahi bado sasa ndo wako na mwaka mmoja, so hata ajui kama wako na sister. Wow. Story yake, Rosemary George. Okay. Bado najaribu kutafakari, manake ni ngumu. Yeah, ni mzigo mkubwa sana kwa yote ile kuweza kubeba. Yeah. Mzigo huo.